Lisi ya Zanzibar Pure Life Drinking Water. Kwa maelezo zaidi, fika katika ofisi zetu zilizopo Chwaka au piga simu namba 0777-808-60 au 0625-608-80 PO Box 2605 Zanzibar au kupitia barua pepe purelife@zanzibaroverseas.co.tz. Zanzibar Pure Life Drinking Water ni maji safi na salama kwa afya ya... Na tunaamini kuwa uchujaji wenu umefuata utaratibu. Tunaamini kuwa na nyinyi wenyewe umetimiza vigezo. Tunaamini kuwa mazoezi mmefanya ya kutosha. Hivyo tayari mnazo nguvu na ari ya kwenda kulitumikia taifa kule nchini Uganda na kurudi na ushindi hapa Zanzibar. Kwa matumaini hayo tulionayo kwenu, ambapo tunaamini kuwa vijana uwezo mna uwezo wa kufikisha matumaini hayo, sisi tunasema kuwa tuko tayari kupokea ushindi kutoka kwenu baada ya nyinyi kutimiza wajibu wenu vizuri. Lakini kesho, Mungu akipenda, kabla hamjaondoka, kamati hii itakaa na kuweza kuwaambia mkituletea ubingwa tunawapa nini kama ni motisha yenu. Lakini pia tutawaambia mukipata, mukiingia robo finali tunawapa nini kama ni motisha yenu. Kadhalika mukiingia nusu finali pia tunawapa nini kama ni motisha yenu. Maana yake nini hii? Haya tumeona tuyaseme kwenu mbele yenu hadharani, kwa sababu mbali na taaluma itakayotumika, mbali na uzalendo mlionao, lakini bado hamasa ya kufanya vizuri. Moja ya sababu yake ni kuwa na zawadi kwa waliofanya vizuri. Kwa hiyo nyinyi mkifanya vizuri, sisi tutawatunza, tutawazawadia. Tutawazawadia, na zawadi hizo zitatamkwa rasmi kesho kabla hamjaondoka, wakati mnakabidhiwa bendera. Lakini vile vile naomba pia mfahamu kuwa vipindi vilivyopita huko mnaposafiri kwa mashindano kama haya, ilikuwa mnasafiri kwa mabasi, au sio kweli? Lakini safari hii Mheshimiwa Rais wetu Dr. Ali Mohamed Shein, kwa mapenzi yake makubwa kwa michezo na kwa mapenzi yake makubwa kwenu vijana mnaokwenda kuwakilisha taifa letu Uganda, ameamua kwa kuahidi na ameshatekeleza kutoa tiketi za ndege, na mtakwenda kwa ndege na mtarudi kwa ndege. Sasa ni waombe sana kwamba kwa mapenzi haya ya Mheshimiwa Rais, na sisi tumlipe kwa kufanya vizuri kule tunakokwenda. Tukifanya vizuri kule tunakokwenda, basi ninaamini na yeye hatachelea kutimiza kawaida yake. Kawaida yake mtu anayefanya vizuri anafanyaje? Anamzawadia. Kwa hiyo kafanyeni vizuri, na ninaamini mkifanya vizuri mkirudi huku taifa lenu, ambao ndio sisi mnaotuacha huku pale kwenye jukwaa, hata kama hamtatuona kwa macho, sisi huku tunakuwepo kwenye television zetu. Wachache watakuja pengine, lakini wengi tutakuwepo huku tunawaunga mkono tukiwa huku huku. Kwa hiyo dua zetu, sala zetu na kila kitu tunavielekeza kwenu, ili Mungu awe pamoja nasi na muweze kushinda mashindano haya ya Challenge Under 20. Tunaamini kuwa tuna uwezo, na tunaamini mna uwezo mkubwa sana wa kuleta ushindi huo. Kwa hiyo nendeni mkatekeleze wajibu huo. Ni wajibu wenu kwa taifa lenu, na mtakuwa mmeweka kumbukumbu au historia ndani ya nchi yenu. Sasa hivi tunawatazama wale wa miaka ya 90 au 70. Walioshinda miaka hiyo, ndio tunawatazama 95 ile. Tunawatazama wa miaka 95. Tunatamani sasa miaka ijayo muje mtazamo nyinyi kuwa mlifanya vizuri kwenye taifa hili kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo hii naomba muichukue kama ni hamasa, na mkahakikishe kuwa mnacheza kwa ari, kwa moyo wote. Fuateni maelekezo ya walimu, fuateni miongozo atakayowapa, msikilizeni captain wenu kwenye timu mkiwa mnaendelea kucheza, ili muweze kujenga ile teamwork spirit kwenye uwanja. Hatimaye ninaamini tutashinda.